Are you playing? Because what type of plane is this? Yo, how? See, you don't need to buy it. See, cut. As movie confetti. A movie confetti. Right, movie confetti. When I come back, buy a sauce. I'm going to watch it. Okay, good. Una Ravi? Ah, sasa leta phone. Bro, movie naweza. Movie naweza. Si pia tunachila hapa tu. Niko fit? Ah, niko fresh manzee. Bro, wacha simi wa excuse kidogo mzee. Kato. Hakuna kitu nama. Baridi tu ndio iko mingi. Kwani unataka kwenda wapi? Hakuna. Atakangi watu waweke mguu kwa kiti. Pole. Sasa ndio clean, ah. Sasa lazima watu wateke hapo vitu mingi. Okay. No problem. God will see us. Aweki. Bro, usiweke. Sio kwa kiti. Jesus. Because I don't get money. Because I don't get money.